wacha kutapatapa. Kijana kama sisi tutakutisha na hatuna kitu. Ukisema una pesa, una nini, we have nothing. We only have balls and we'll deal with you. Tutaingia mashinani, tutaomba kura kwa wananchi na 2022 samboje tutahakikisha ya kwamba hichi kiti hautakuwa. Na tunakwambia na Mwenyezi Mungu ndo anapanga. So do not brag. Usibrag mbele ya podium. Wewe ni kiongozi tu, umechaguliwa. You only have 4 years in politics. Na sikudanganye mtu. Ulikuja usiku kusherekea ushindi wa Jubilee. Wewe ni mtu wa Wiper. Na ulikimbia ODM, unakuja Jubilee kufanya nini? Eh? Unakuja kushangilia nini? Swali, unakuja kushangilia nini? Eh? Uko mpigia kampeni fundi, ujue fundi ni nani? Eh? Samboja, do not lose your track. Vijana wako sikudanganye. Huna numbers. Hauna block. Vijana wanaogopa kukuambia, lakini mimi nitakwambia ukweli Samboja, you are a failure.